Alikiba unafahamu ana ngoma ambayo ameshirikishwa na DJ Sbu. Ngoma inaitwa Nakupenda. Bonge moja ya ngoma. Audio ipo kwenye YouTube channel ya kwake DJ Sbu na video ipo kwenye YouTube channel ya Kings Music ambayo ndio YouTube ya Alikiba, au sio? Sasa ngoma hii by the way ina trend nambari moja hapa Tanzania na kikubwa ambacho tayari imekwisha fanikiwa kukifanya, ngoma hii imeweza kupiga views zaidi ya milioni moja ndani ya masaa 24, au sio? Yes. So hii ni furaha kubwa of course kwa Alikiba mwenyewe kuona kwamba kazi ambayo ameshirikishwa inaweza kufanya vizuri, na imekuwa kitu poa sana kwa sababu yeye kuamua kuiweka kwenye channel yake ni kama imepata nguvu zaidi kuliko DJ Sbu, kwa sababu Sbu channel yake kidogo haina subscribers wengi. Unaona hata audio of course ilienda, lakini ulikuwa unapitia comments unaona ni mashabiki wengi sana wa Alikiba ambao walienda ku support kule. So hata video nayo ambayo imeweza kufikisha views milioni moja na zaidi ndani ya masaa 24 ni kwa sababu ya nguvu ya Alikiba, na kwa sababu pia ipo katika YouTube channel ya Alikiba ambayo ni kubwa kuliko ya DJ Sbu, au sio? Sure. So DJ Sbu amefurahi sana kwenye hili, ameamua kuandika kwenye account yake ya Instagram 1 million views in 24 hours and officially trending number 1 in Tanzania via YouTube. Kings Music Records plus Homegrown SA would like to thank you in making history with us. Global smash hit hashtag Nakupenda. Video Nakupenda by DJ Sbu live. So DJ Sbu anafurahia kwa kuweka hiyo record kwanza, kwa sababu hii ni ngoma ambayo inapatikana kwenye album yake. Yaani Alikiba ameshirikishwa kwenye album ya DJ Sbu. So ngoma ambayo ameshirikishwa ni hii ambayo inaitwa Nakupenda. Ngoma inafanya vizuri sana. Yeah. Na nilikuwa naangalia before hata haijafikisha views milioni moja. Kuna mtu nikaambia ngoma inakimbia sana. Yaani speed ya watazamaji imekuwa ni kubwa sana. Na unaweza kuona kwamba hii ni love ambayo Alikiba anaonyeshwa na mashabiki zake. Kiba na mwita Kiba, au sio? Hongera sana, na utaona ni kwa jinsi gani hata DJ Sbu mwenyewe amefurahi. Na mimi kiukweli kwanza ni ngoma kali, umeona ukianza kwenye ngoma yenyewe, lakini pia hata video video kali ukiangalia inakuwa na kuvutia mtu uitazame kwa muda mrefu. Unajua ilivyotoka jana ilikuwa kama jioni hivi. Mm-hmm. Ilikuwa kama masaa 3-4 inajuzi kama 80. Unaona? Ilikuwa views 80 ilipata ndani ya masaa 5 nafikiri, kama sikosea. Ni video yes, ambayo sio kubwa sana ilikuwa. Kwa sababu mara nyingi unakuta labda dana mbili sali moja views 100,000 hivi, masaa 2 200,000. Lakini imeanza na views kidogo sio wengi sana, ila muda ulivyozidi kwenda ndio ikawa inazidi kushambuliwa sasa na watu. Nafikiri labda pengine watu wengine kwa hawajui kama kwa ametoka na vitu kama hivyo. Lakini unaona speed yake imekuwa ni kubwa sana, na pengine kuna wengi walikuwa wafikiri hawadhani kama inawezekana ngoma hii ikapata watazamaji milioni moja ndani ya masaa 24. Naamini wengi walikuwa wategemea hivyo, lakini kiukweli ni ngoma ambayo imekuwa kubwa sana, imeangaliwa na watu wengi na iko namba moja. Kwa hiyo hongera sana kwa Alikiba, lakini pia kwa DJ Sbu mwenyewe vile vile. Niwapongeze kwa mapokeo makubwa ya ngoma yao. Kiukweli ni mafanikio kwa sababu unaangalia hata uhusiano ambao upo kati ya Alikiba na DJ Sbu. Hawa ni partners kwenye kinywaji cha Mofire. Yaani walikuwa na share, ingawa kinywaji ndio hivyo tena. Akifanikiwa kuingia sokoni kwa upande huku wa Tanzania, lakini bado kipo South Africa na nchi zingine kinaendelea kuuzwa kama kawaida. Sasa Alikiba nilikuwa namsikiliza kwenye interview ambayo aliifanya wakizungumzia wimbo huu pale Clouds. Anasema kwamba wimbo walirecord kama miaka 3 hivi nyuma. Yeah. Sio wimbo ambao ulirekodiwa leo, na ulikuja tu kama vibe. Wamekutana, walikuwa na mission nyingine tu. Ilikuwa kwa sababu ndio vile tuna DJ Sbu ni anafanya muziki, Alikiba ni mwanamuziki. Akasema njoo tufanye kitu. So ndo akarekodi wimbo ambao unaitwa Nakupenda. Wimbo ambao umekuja kutoka sasa mwaka huu, yani baada miaka 3 baadaye ndio ngoma inatoka. Alafu asilimia kubwa ya ngoma nyingi za Alikiba unakuta zimeandikwa kitambo. Mfano mzuri Mbio pia. Mbio ni wimbo ambao alisema kwamba ameandika muda mrefu sana. Miaka 10 kitu kama hicho, nyuma. Kwa hiyo angalia madini ambayo anayo. Ukisikiliza huu wimbo unaweza kadhani kwamba umeandikwa pengine jana tu. Lakini ni wimbo ambao umeandikwa miaka 3 nyuma. Mbio pia ambayo ni muda mrefu ukisikiliza unaweza kufikiri maybe hizi ni feelings za Alikiba za hivi karibuni, ama ni mashairi ambayo yameandikwa hivi karibuni. So hii inaonyesha kwamba upeo wake kwenye muziki ni mkubwa sana. Anafikiria sehemu ambayo pengine
bado mashabiki hawajafika katika level hiyo ya kufikiri au vipi? Maana kwamba kuna vitu ambavyo unaviandika hata vikija kutoka miaka 4 5 baadaye bado vinaonekana vipo katika usasa ule ule. Yani kama vimeandikwa leo. So ni kitu ambacho pengine Alikiba amebarikiwa kuwa nacho. Ukisikiliza tu ngoma nakupenda. Bonge bonge moja ngoma. Hali ameweka unyama sana huko ndani. Ingawa Kiingereza kimekuwa kimetawala sawa kwa kiasi fulani. Unaelewa lakini unapata ile feeling ya muziki unavyosikiliza ngoma hii nakupenda. Naweza kusema kwamba hii imepokelewa vizuri sana. Nilikuwa naangalia kwenye comments pia. Kuna baadhi ya mashabiki kutoka South Africa, wengi wameshow love hapa kupitia DJ Spoon nafikiri. Lakini Tanzania ndo kama inavyofahamika. Tanzania East Africa kwa maana ya Kenya, Uganda na nchi zingine Afrika mpaka nje ya Afrika huko ambao wamekuwa kimsupport Alikiba. Wengi wanaonesha kukubali sana hii ngoma. So 1 million views ndani ya masaa 24 sio jambo la kubeza wala sio jambo dogo kabisa na sio rahisi. Ah mzee, sio rahisi eh. Milioni moja kuna mtu anakaa hata miezi miwili hajafikisha. Au miezi mitano. Asilimia kubwa ya wasanii wengi wanakuta labda anaweza kupambana labda kwa wiki. Wapo hivyo unajua. Lakini kwa Alikiba we all know kwamba ana nguvu kubwa sana, ni miongoni mwasanii ambao wana nguvu kubwa sana kutokea hapa 255 Tanzania. So kwa hili okay, ilikuwa ni kama kumsukuma mlevi wanasema. Yeah, kabisa unampiga chura teke. Na umegusia ishu ya Alikiba kutoa nyimbo ambazo pengine zimeandikwa kitambo lakini ukisikiliza leo ni kama vile zimeandikwa jana au kama vile ameandika leo, kwa sababu unajua ni wasanii wachache ambao wanaweza kuandika mashairi ambayo yanadumu kwa muda mrefu. Umeona Alikiba ni miongoni mwa wasanii ambao watakuandikia nyimbo labda miaka mitano nyuma imepita lakini ukisikiliza leo ni kama imeandikwa jana. Kwa hiyo ni msanii ambaye nafikiri anaelewa kwamba jamii inataka nini au kuwapa watu kitu ambacho kitakuwa na utamu kwa muda mrefu. Si kila msanii ambaye anaweza kufanya kitu kama hicho. Ni wasanii baadhi ambao wana uwezo huo kaandika mashairi ambayo yanaweza kadumu kwa muda mrefu sana. Kwa hiyo kwa Alikiba amejaliwa uwezo huo wa kuweza kuandika nyimbo ambazo zinaweza kadumu kwa muda. Lakini pia kwa Alikiba ni miongoni mwa wasanii ambao wakiamua kuimba nyimbo za mapenzi mapenzi wanaimba vizuri sana. Yani kwa maana nyimbo hii pia inakupenda imekuwa ina mashabiki wengi, lakini pia tukisikiza kwenye masikio yako huwezi kuichoka haraka kwa sababu ya jinsi ambavyo Alikiba ameimba na ina vibe unajua haijapooza sana, biti fulani hivi nzuri inafanya akili yako isitoke kuisikiliza. Kwa hiyo ni aina nyimbo ambayo imekamilika kuanzia hata producer mwenyewe ambaye amepiga beat ya nyimbo hii, ni beat ambayo inachezeka hata club vile vile unaweza kaicheza na ukacheza. Kwa hiyo ni ngoma ambayo naona imejaa nyama kwenye kila pande. Au uongo shehe? Yeah, of course. Hata visu mwenye ndani umevionaje? Kuna visu kweli. Yaani hapo nilikuwa nakuja huko kwenye swala la visu hapa. Unakuja kwenye visu vyako waliua sana, yani walitisha sana. Yaani sema walitisha sana. Walitisha sana. Unajua mchagundua kitu kimoja, video ikiwa na warembo wenye yani wanawake ambao wana mvuto fulani na kwenda inaongeza mvuto. Keki fulani, bisukari fulani. Yeah, keki zote zimejaa mule, visu vikiwa vimetawala. Inakuwa inavutia. Kwa hiyo kwenye nakupenda nafikiri maudhui ya nyimbo na muonekano wa warembo vimeendana, kwa sababu kama nyimbo ni ya mapenzi nakupenda lazima pia uweke watu ambao watakuwa warembo ambao watavutia hadhira kuangalia huko ndani. Mimi binafsi na enjoy kuangalia nyimbo mara nyingi kwa sababu naona ina maua mwe ndani, unasafisha macho. Ina maua mwe ndani. Na vipi kusile suti ya Alikiba ile suruali katika bwanga fulani hivi kiufupi hata hali mwenyewe kimeonekana huko ndani, amejaribu ku switch kidogo. Swaga zimeonekana huko ndani. Yavaa modo mule. Na unaelewa magari ambayo umetumika, of course mimi ile gari ambayo imeonekana huko ni my favorite, ni gari yangu ambayo of course naikubali sana. Tuseme inshallah. Inshallah maybe miaka michache baadaye unaweza wakaja kutoa brand nyingine, lakini naweza nikamiliki gari kutoka katika kampuni hiyo. Amina. Kwao ndo dream car yangu au sio? Yeah. So hongera sana kwao Alikiba pamoja na DJ Spoo. Kama bado hujaitazama ngoma hii ipo kwenye YouTube ya King's Music. Rais kabisa anaenda kwenye trending pale. Number 1 utamuona Alikiba na DJ Spoo na ngoma yao na kupenda. Na utaweza kuona hicho ambacho tunakizungumza au sio? Kama umeshaitazama tuambie una mtazamo gani wewe? Unaizungumziaje ngoma hii Nakupenda by Alikiba and DJ Spoo? Share kwenye sehemu ya comments. Alafu subscribe kwa taarifa nyingi na habari mpya kila wakati. Mwisho ni lini ambayo unakumbuka ulisema nakupenda kwa mwanamke?
Da, sikumbuki mtihani. Sikumbuki. Lakini ushe kusema na kupenda kwa mwanamke. Of course, kwa nini niwe sijawahi? Yeah. Lakini kumbuki mara mwisho lini? Mara mwisho sikumbuki lini, yes. Ndio chasema sana. Asa wewe umeongeza wewe, ila mimi nimeshai kusema so kama sana ama kidogo. Bro.